Guy, mzee wewe unakwanga kila mahali huko umekuja kufanya? Nimekuja ku unwind stress nayo. Hey, sawa, ni committee. Yeah. Guy, so nigawie ka yogurt. Sorry, nikugawia? Yogurt. You got to be kidding me. Kauka na understand. Nishalamba. Unataka mtoto kusema. So ni kama lunch umekuja? Ai, lunch tumekula home. Yeah, poor people think. Oh yeah. Wewe unajihurumia? Mimi najua niko hapa football. Hey, na uko na Karoi skim kazuri. Kale, asante. Nywele unavaa bei. Ni watoto unaleta swimming tu. Hawezi hata waleta football. Mimi nimeletwa hapa na Bountiful Safaris. Bei nayo. Basi hapa tu. Naenda mpaka Masai Mara. Ushaenda Masai Mara? Oh, ile Masai Mara unajua ni ndauo akikula mara. So ni hook up na wao. Ni hook up na wao. Talk to my people. For now, wacha nikagalia room service kama imeletwa. Niko nimeitisha room service. Ulala huko? Nimeitisha vijiko mbili room service. Eh. Yeah. Mera hapa mimi. Uongo. Tunaweza kama tu kutembelea? Oh yeah, nangana na hali yako. Oh, bas toto. Najua unakafiri. Mnakapitia najua. Nangana na hali yako. Bwana amekuwa mlinzi kwangu. Jiulize je wewe. Wacha nikagalia kama room service imeletwa. Eh, asante. Oh, yeah toto. Kata mwambia mam, kuna nyama poa hapa sana. Nyama. Utamwambia hivyo utamnunulia. Am I his children?